kubwa kuimarisha kinga ya mwili na uwezo wa kupambana na maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Hali duni ya lishe husababisha kupungua kwa kinga ya mwili na hivyo kuongeza makali ya ugonjwa ikiwemo ugonjwa wa ukimwi. Hali kadhalika lishe duni kwa mgonjwa wa ukimwi huchangia pia kurefusha kipindi cha kuugua, mwili kudhoofika zaidi, kushindwa kukabiliana na matatizo ya kiafya yanayoambatana na ugonjwa wa ukimwi na pia huweza kupunguza ufanisi wa matibabu ya ukimwi. Mgonjwa wa ukimwi ana uwezekano mkubwa wa kuwa na lishe duni kwa sababu ya mahitaji ya virutubisho mwilini kuongezeka, na hivyo hali ya ukosefu wa lishe bora kwa mtu aliathirika huchangia mtu huyu kushindwa kukidhi ongezeko la mahitaji ya virutubisho mwilini na hivyo kusababisha mgonjwa ukimwi kupata utapiamlo na kuzidi kudhoofika. Pia kuna kundi la vijana dahe kati ya miaka 10 na 19. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kundi la vijana dahe ambao ni miaka 10 hadi 19 ni kundi muhimu sana kwa sababu ndio nguvu kazi ya kesho, viongozi wa kesho na wazazi wa kesho. Hali ya lishe kwa kundi hili inahitaji jitihada za makusudi kabisa ili kuimarisha. Vivyo hivyo, takwimu za mwaka 2016-17 za Tanzania zinatuonyesha 40% ya maambukizi mapya ya ukimwi yanatokea kwa kundi la vijana wa miaka 15 hadi 24. Na kati ya hawa 80% ni vijana wa kike na 20% ni vijana wa kiume. Hili ni hatari kubwa kwa taifa letu. Kwa kutambua hili, taasisi ya Ardhi Thamani Foundation ambayo kama nilivyotambulisha awali kwamba Mheshimiwa Pinda ni mwenyekiti, ilianza kutoa elimu ya lishe kwa vijana bare kupitia shule za msingi na sekondari na waathirika wa ukimwi kupitia vituo vya afya vya kata mkoani Kagera. Zoezi hili la majaribio limetupa mafanikio makubwa, hususan katika kuchangia mabadiliko ya tabia ya chakula kwa namna ya kuongeza makundi ya chakula kwenye mlo, dietary variety. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuwa muda sio rafiki, ningependa walau kuainisha yafuatayo ili kiwa ni sehemu ya kazi ambazo Ardhi Thamani Foundation tumezifanya kufanya lengo la kuchangia jitihada za serikali kuhakikisha kila Mtanzania anapata lishe bora. Moja, kuingiza ajenda ya lishe kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025, kuingiza ajenda ya lishe kwenye mbio za mwenge, ajenda ya lishe kwenye kipaumbele cha wadau wa habari, kuanzisha ajenda ya lishe kwenye mitandao ya kijamii mfano Twitter na kadhalika. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kupitia hadhara hii ningependa kuwasilisha maombi mawili. Baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, Tume ya Kudhibiti Ukimwi, kampeni ya kitaifa ya upimaji wa VVU na kuanza kutumia ARV nasib, shirika la Marekani ya maendeleo ya kimataifa USAID, shirika la Umoja wa Mataifa na kupambana na virusi vya ukimwi NIH, PCI na wengine, tushirikiane katika kutoa elimu ya lishe kwa waathirika wa ukimwi, ikiwemo kuwawezesha kupata uhakika wa angalau mlo mmoja wa siku kwenye virutubisho stahiki. Hii inaweza kufanyika kupitia njia nyingi, na mojawapo ambayo tumepanga kuanza majaribio mwaka huu wa 2020 ni kuchagua kaya ambazo tutaanzisha bustani za mboga na matunda kwa lengo la kuhakikisha kuwa kila mlo unakuwa na mboga na matunda, kaya zenye watoto chini ya umri wa miaka 5 walioathirika kwa ajili ya kupata nutritious food packs. Pili, aidha pia natoa wito tushirikiane kuandaa mkakati wa viongozi wa dini wa kitaifa kuchangia kutokomeza utapiamlo nchini kama ambavyo imefanyika kwa TB na sasa kwa ukimwi. Kusema kweli ni ngumu sana kuongeza jitihada kwenye mapambano dhidi ya TB na ukimwi na ukaliacha pembeni swala la lishe. Nasema hivi kwa sababu utapiamlo ni janga kubwa ambalo ili kukabiliana nalo inahitajika nguvu kubwa yenye ushawishi ambayo viongozi wa dini wanayo. Mwisho, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya maelezo ya mafupi, napenda kurudia tena kushukuru Mheshimiwa Spika na kamati yako kwa kunialika na zaidi kunipa nafasi ya kuzungumza na hadhara hii ambao nyuma yao wana wafuasi wengi na wanawasikiliza kiimani, na kama watatuunga mkono, hakika njia ya kutokomeza ugonjwa wa ukimwi inaweza kuwa fupi. Asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana ndugu Gharama kwa uwasilishaji. Na sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, mawaziri wetu, naomba nianze na Mheshimiwa Jenista Mhagama tafadhali. Kisha baada ya hapo tumkaribishe Dr. Faustin Ndugulile. Kwa makofi tafadhali mabibi na mabwana, makofi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Nakofa, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wengine wote mliohudhuria, waheshimiwa wabunge wenzangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Spika kwa kuweza kuendelea kuongoza mapambano haya dhidi kwanza ya tatizo la ukimwi nchini, lakini vile vile kwa pamoja kupambana kuondoa unyanyapaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu tulizonazo kwa sasa nchini, maambukizi mapya ya ukimwi yameendelea kupungua kwa kiasi kikubwa, kutoka 100,000 kwa mwaka mpaka 72,000 kwa mwaka, lakini bado kuna tatizo. Katika hayo maambukizi mapya yanayopungua, 40% ya maambukizi mapya yanatokana na vijana, na 80% kati ya hiyo 40 ni vijana wa kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imefanya utafiti wa nguvu kazi nchini. 56% ya nguvu kazi tulionayo wenye uwezo wa kufanya kazi ni vijana. Kwa hiyo kama 40% ya maambukizi mapya, pamoja na kwamba maambukizi mapya yanapungua, ni vijana wetu kuanzia umri wa miaka 15 kwenda miaka 24, ni wazi kwamba tunahitaji kupambana na unyanyapaa, kuwaokoa vijana hawa ambao pia ni 56% ya nguvu kazi tulionayo nchini. Tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ni lazima tuunganishe nguvu kwa pamoja. Tunapoondoa unyanyapaa, tutawaokoa hawa vijana 40% katika maambukizi mapya, lakini tutakuwa pia tumeokoa nguvu kazi ambayo tunaitegemea katika kuleta maendeleo kwenye taifa letu. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kukuhakikishia tunaendelea kuwasimamia vizuri TACAIDS na wanafanya kazi yao vizuri sana katika mapambano dhidi ya ukimwi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tumpongeze sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, ameendeleza mapambano haya kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa ni mfano bora. Tunapongeza sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, uliamua kuanza mapambano ya tatizo la ukimwi, kuondoa unyanyapaa kwa kuamua kuwa balozi wa wanaume wote Tanzania, kuhakikisha wanapimwa ukimwi, wanatambua afya zao na wanaishi kwa furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitegemea pia hapa leo kungekuwa na kampeni kabla ya mkutano huu, wanaume wote wangeanza kupima kwanza kabla ya mkutano hatujaendelea, na hiyo ingeweza kudhihirisha kwamba mapambano haya hatuachiwi wanawake tu, lakini na wanaume wako mstari wa mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukuhakikishia kwamba kwa kuwa ofisi yako inasimamia sera zote ndani ya taifa letu ambazo zinatunga sheria, tutaendelea kuhakikisha tunaweka mipango na mikakati ya sera za kuondoa unyanyapaa maeneo yote na hasa maeneo ya kazi, ili kuwaokoa Watanzania wengi, kuwafanya waishi. Tunakubaliana na kampeni ya Hebu Tuyajenge. Ofisi ya Waziri Mkuu itaongoza kampeni hii ya Hebu Tuyajenge. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru sana. Safi. Mheshimiwa Dr. Ndugulile, tafadhali tumpige makofi tafadhali. Naibu Waziri wa Afya, karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Nakofa, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa mawaziri, natambua uwepo wa mwenyekiti wa kamati ya bunge masuala ya ukimwi, natambua uwepo wa waheshimiwa wabunge na viongozi wote. Asalamu alaykum. Asifiwe Bwana Yesu Kristo. Na mimi nitaongea kwa kifupi sana. Tuko hapa kujadiliana kuhusiana na swala la unyanyapaa. Na unyanyapaa tunaongelea uko katika sura mbili. Sura ya kwanza, mtu kujinyanyapaa yeye mwenyewe. Lakini sura ya pili ni jamii kumnyanyapaa mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Na kwa nini tunaongelea swala la unyanyapaa? Swala la unyanyapaa linamfanya mtu asijitokeze kwenda kupima na kujua afya yake. Swala la unyanyapaa linamfanya mtu ambaye amepima na hajajikubali hali yake kuanza kutumia dawa za kurefusha maisha.
lakini swala la unyanyapaa linampelekea mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi kutokuwa na ule ubora wa maisha ambaye anaita ya maisha yake, maana quality of life. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipokuwa tunaangalia pale video, nadhani wote tulikuwa tunaona wale kina mama na kina baba waliokuwa wanaongea pale, wengi wanaishi na virusi vya ukimwi, lakini hawana tofauti na sisi wote hapa. Na huko ndani wengi tuna baadhi yetu na sisi tunaishi na virusi vya ukimwi, lakini huwezi kumbaini mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi kwa kumwangalia endapo kama anatumia dawa. Ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu tunapiga hatua kubwa sana katika kudhibiti maambukizi haya ya virusi vya ukimwi. Katika Watanzania 1.6 ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, tumeweza kuwafikia zaidi ya 2,271,666 hivi tunavyoongea wanatumia dawa za kurefusha maisha kwa ukimwi. Ni hatua kubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kwamba yale malengo ya 90 tunaweza kuyafikia na kuja na ubunifu mpya na mbalimbali kuhakikisha kwamba tunapunguza adha kwa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kuhakikisha kwamba sasa hivi dawa wanakunywa dawa za kupitia fixed dose combination badala ya vidonge vingi zaidi ya 20 walivyokuwa wanakunywa hapo awali. Lakini tumeintroduce vile vile dawa mpya kabisa ambazo madhara yake ni machache zaidi kuliko zile dawa ambazo wengine walikuwa wanazitumia, na tunaendelea kuhakikisha kwamba dawa mpya zinazotokea huku duniani basi na sisi Tanzania tunaweza kuzipata kwa ili watu wetu na wao waweze kuzitumia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali inaendelea kuhakikisha kwamba tuna mikakati mbalimbali ya kuondoa unyanyapaa, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa jamii kuelewa ugonjwa huu. Na sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ugonjwa huu umekuwa ni kama ugonjwa mwingine ambao ni chronic. Ni sasa na kisukari na pressure, na ndio maana unaona kwamba tuna ushuhuda watu ambao wameishi miaka mingi wakiwa na ugonjwa huu na waweza kabisa kufubaza virusi vya ukimwi. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea kujenga uwezo wa watumishi wetu wa afya kuhakikisha kwamba wanawahudumia wananchi ambao wanakuja katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya pasipo kuwanyanyapaa. Tunashukuru sana kwa uwepo wa viongozi wa dini hapa, na sisi viongozi wa dini naomba na sisi mtupelekee salamu katika nyumba zenu za ibada kuhakikisha kwamba tunapiga na kutokomeza unyanyapaa. Lakini na mimi naomba nilisisitize moja ambalo viongozi wa dini tunaweza tukasahau yote, lakini naomba na mimi salamu zetu kupitia Wizara ya Afya mtusaidie kwenda na ujumbe huu. Tuna changamoto ya wanaume kujitokeza kwenda kupima. Tumeweka katika watu 1.6 tumeweza kufikia Watanzania 1,200,000. Bado tuna changamoto ya kuwafikia Watanzania 400,000, na majority ya hawa ni wanaume. Wanaume ni wagumu sana kujitokeza kupima, wanaume ni wagumu sana baada kupima kuanza dawa, na wengi wanakufa zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mtusaidie kwenda kufikisha ujumbe huu kwa wanaume kujitokeza, na wanaume waache kujinyanyapaa. Na hili na mimi nitoe msisitizo, na mimi ningependa sana kuona wanabunge wengi kabla bunge hili kuisha basi na sisi tupime kidogo, angalau na sisi tukielekea majimboni ujiandaa na uchaguzi, basi tuangalikishe kwamba tuna afya njema. Hali tuliyofikia hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi unaweza ukafa kwa ugonjwa wa corona au ajali kuliko kusala la ukimwi. Sasa hivi ugonjwa wa ukimwi ni ugonjwa chronic, dawa zote tunazo za kutosha kabisa, ambao mtu anaweza akaishi na virusi miaka 40 asimwambukize mwenza wake na akapata watoto ambao hawana maambukizi. Tanzania bila ukimwi inawezekana. Nashukuru sana. Tuwashangilie wazungumzaji wote waliotangulia tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika, viongozi wa dini katika meza kuu, mabibi na mabwana, kipengele kinachofuata hivi sasa ni muhimu sana. Katika yote ambayo tumeyasikia, bila shaka la muhimu sana ni ushuhuda wa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Na wakaribisha washuhuda watatu. Kwanza nianze na kijana wetu, binti yetu Prudensia Mbwiliza. Tafadhali naomba tumpigie makofi mengi sana anapokuja mbele. Tumsikilize yale ambayo atazungumza, na kisha baada yake nitamkaribisha Reverend Canon Professor Gideon Byamugisha from Uganda speaking after the young lady, and finally we welcome you Honorable Princess Kasune, Honorable Member of Parliament from Zambia. Karibu sana binti yetu Prudensia, kwa makofi yenu kwa mara nyingine tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mwenyekiti wa Nakofa, viongozi wote wa dini na mawaziri wote walioko hapa na wabunge wote na wageni wote waalikwa walioweza kufika hapa. Kwa majina naitwa Prudensiana Mbwiliza. Nina umri wa miaka 25. Nimegundua ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 2008, wakati huo nikiwa na miaka 14. Nilikwenda kupima mwenyewe na ninashukuru familia yangu ilikuwa upande wangu. Na unyanyapaa sio kwamba sijawahi kukutana nao, nimewahi kukutana nao na uliwahi kunifanya mpaka nikakata tamaa ya kuishi na kudhani kwamba sistahili hata kuishi. Na nianza kusema sehemu kubwa ambayo ilinifanya nikakata tamaa zaidi ni kwenye kituo cha afya na baadhi ya ndugu zangu. Kwenye kituo cha afya nilikwenda kwa ajili ya kuchukua dawa na mwili mdogo. Kwa hiyo nilipofika pale, mtu mmoja kwenye kile kituo akaniambia, binti mdogo hivyo na mzuri hivyo alafu unaishi na maambukizi, sitokaa nikamsahau. Nilijikuta natamani kuacha dawa, na kwa siku hiyo sikuchukua dawa. Kwa kweli kwa sababu ya umri nilichukua ile kadi nikaichana na sikurudi tena kuchukua dawa pale. Ilipita muda kama miezi 3 sijachukua dawa. Nikaanza kuona tena afya yangu inazoofika. Nilichokifanya, nilibadilisha kituo cha afya. Wakati huo sikujua kama ni sahihi au sio sahihi. Nikaenda nikarudia tena kupima kwa sababu nilihisi suni nitakufa. Nikarudia kupima, nikaanza dawa upya kwa neno moja tu, kwamba umri huo na wewe una virusi vya ukimwi. Sijui ni kwa nini aliniambia vile, lakini lilinikwaza. Baada ya hapo nakumbuka nilitoka nyumbani kwenda kusalimia ndugu zangu, na nilipofika pale, ile familia nilipoenda ni kwa ndugu zake upande wa baba, na naweza kusema kwa sababu ni kijijini hawalikuwa hawana uelewa kuhusu virusi vya ukimwi. Kilichotokea, mara ya kwanza nilikuwa sijajua, lakini kila nilipogusa kikombe, kaka yangu mmoja alikuwa anawaambia baadhi ya ndugu wengine waje waangalie nimetumia kikombe gani ili wasikitumie. Kwa umri wangu ilikuwa pia ni wakati mgumu sana kuzoea, kwa sababu hata nilipokuwa nikikaa nilihisi kwamba kumbe sikustahili kuishi baada ya kupima. Ilitakiwa aidha niuliwe au nipelekwe polini, kwa sababu kila nilichokishika ni kama wenzangu anakiogopa. Lakini nashukuru Mungu, kadri muda ulivyozidi kwenda, niligundua kama nikiendelea kukaa kimya, basi yawezekana maisha yangu yakaishia hapo. Na hapo ndipo nilipoamua kubadilisha system ya maisha yangu. Nilimfuata kaka, nikamwambia, wala msipate tabu, kila nitakapokuwa nikinywea kikombe nitakificha mimi kabla nyie hamjakificha, ili niwasaidie muendelee kuishi kwa amani. Alishtuka kujua kwamba ninajua kwamba wanaogopa kikombe nilichonywea. Lakini namshukuru Mungu, nilivyomwambia alinifuata baada kama ya siku 3 na akaniambia anaomba nimsamehe, kwa sababu alikuwa hajui kwamba ninajua na pia sio kitu kizuri. Baada ya kuniomba msamaha, nikaona kila kitu kikawa sawa. Familia ikaendelea kunipenda na nikajihisi kama niko nyumbani, ambako tangu nimepima hawakuwahi kuninyanyapaa wala kuniogopa. Baada ya kuifanya ile familia ikajua kwamba nastahili kuishi sawa na wao, na fly nimekuja kurudi, ilikuwa mwaka jana. Na niliporudi, yule mtu ambaye alikuwa wa kwanza kuniambia, kuwaambia baadhi ya ndugu zangu wafiche, yani waangalie kikombe nilichotumia, alikuwa wa kwanza kunipokea
na kwa sababu ya lile vumbi alikuwa wa kwanza kunipangusa, kitu ambacho hakuwa amewahi kukifanya hata nilipokuwa ninaumwa. Kila nilipokuwa nikiumwa alikuwa ananisalimia akiwa dirishani kwamba vipi, unaendeleaje. Lakini wengine wote wamekuwa ni kama watu wangu wa karibu. Sehemu ya tatu ambayo niliwahi kukutana na unyanyapaa uliobadilisha kiasi fulani maisha yangu ilikuwa ni shuleni. Baada ya kupima nilikuwa naogopa kwenda kuanza dawa, na nilikaa miaka 4 pasipo kutumia dawa za ARV. Na shuleni ambako nilikuwa nasoma, kiukweli wakati napima sikuwa najua kama ukimwambia mtu atakuchukulia vibaya. Baadhi ya wanafunzi niliwaambia, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Kila nilipokuwa labda ninataka kalamu au kitu cha mtu, basi ujue nikimwambia naomba hicho kitu nitumie, kukipata ilikuwa inakuwa kazi. Aidha ataniambia kimeisha au sijui nimekiweka wapi. Lakini kwa wakati huo sikuwa najua kama ni kwa sababu ya virusi, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba ni kwa sababu wanajua hali yangu. Na naweza nikasema nazifurahia sana ARV kwa sababu sikuwa hivi nilivyo. Nilikuwa na mapele na makovu ambayo mtu yote akikuona, hata kama ana roho ngumu, ni lazima atasema aisee, hapa niwe makini kwa sababu naweza kuvipata. Kwa hiyo kwa wakati huo, kwa wale wenzangu nahisi kwa umri wetu ilikuwa ni sahihi wao kufanya vile kwa sababu ya jinsi nilivyokuwa. Lakini baadaye nilipokuja kupata uelewa zaidi, nilipoamua kwa shauri wenzangu, namshukuru Mungu niliwabadilisha na wakaamini kwamba tunaendelea kukaa pamoja mpaka tulivyomaliza kidato cha 4. Kiukweli unyanyapaa ulikuwa umepungua kwa darasa ambalo nilikuwa nasoma. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema, kama kuna mtu anaogopa kwenda kupima, haogopi majibu yake, anaogopa jamii inayomzunguka tu. Mtu wa kwanza anayemuogopa yule atakayempokea pale wakati anakwenda kupima. Yule ndo wa kwanza kabisa. Kwa sababu yule anaweza, yani yule mtu anaenda kupima anajua kabisa yule akitoka pale atakwenda kumwambia mwenzie, fulani alikuja leo kupima, sijui kulikoni. Mtu wa pili atakuwa yule atakayempima. Hofu inayokuja ni kwamba na huyu atakayenipima naye akimaliza, naye pia bado nitakuwa na hofu kwamba naye majibu yangu kayajua. Mtu wa tatu anayemfikiria yule anayetaka kwenda kupima, anawaza hivi, nikikutwa na maambukizi kule ninakoenda kuchukua dawa wananionaje? Lakini kumbe haya yote ni jamii kutokuwa na uelewa kuhusu neno kubwa lililoko hapa ya unyanyapaa, kwamba yawezekana yule wa kwanza alivyopima asingekutana na unyanyapaa, wote tungepima na wote tungejua tuna maambukizi, wote tungetumia dawa. Kwa hiyo sio kwamba watu wanaogopa kwenda kupima, wanaogopa unyanyapaa. Kwa hiyo viongozi wa dini na serikali yote kwa ujumla tukiungana katika kufuta unyanyapaa, na imani siku moja tutasoma ripoti kwamba Watanzania wote tumepima virusi vya ukimwi na wale wenye maambukizi wameanza kutumia dawa. Asante. Asante Bi Prudensiana Mboliza. Ni furaha yangu kubwa tumpe nafasi tafadhali Reverend Canon Professor Gideon Byamugisha kwa makofi mengi sana. Karibu utubie na utoe ushuhuda. Right Honorable Prime Minister and the Right Honorable Speaker, my parents, the religious leaders, our fellow champions, I feel constrained by time. And so what I will just do is to do 2 things or 3. 1 is to give you my telephone number. In case you feel that I have something I can contribute to your championship, you will invite me again. I'm a teacher by profession, so I use
and I'm a pastor by calling. So God has kept me alive for a purpose. And so 0782, okay, you are in a different country, so you begin with +256. +256 782 869 102. +256 782 869 102. So I am willing to come back at the invitation of the Right Honorable Prime Minister and the Speaker and any one of you, the religious leaders. Have worked with many of you, so you helped me to found the biggest contribution Africa has put on the African continent and international by forming the international network of religious leaders living with or personally affected by HIV, INERERA, which is represented in Tanzania by TANERERA. Do we have TANERERA members here? Can you wave, TANERERA members? Okay. Yeah. So that is a very big plus for you, Right Honorable Prime Minister, and your team for giving space for religious leaders who are positive or personally affected to make a contribution. The second point I want to make is what I made in 2001 at the United Nations Special Session Angus meeting. They gave me 3 minutes to speak because they said we are 189. If we give you more than that, we'd spend here 5 days. So you have only 3 minutes. So I said, now what can I say in 3 minutes? And I prayed to God, and God gave me African wisdom. The African wisdom went like this: that in Uganda we rear chicken and goats. Do you rear chicken and goats here? Mm-hmm. So one day the chicken and goat were moving in a village, and they had a fundraising at a church. And someone, the master of ceremony was saying, sugar cane going, 100, 200, 1, 2, 3, taken, and another item. And then the chicken told the goat, why don't we join the fundraising? And the goat looked at the chicken and said, you don't just join a fundraising. You must have something to give. And the chicken said, oh wow, we have something to give. And the goat said, what do we have? And the chicken said, when I reach the fundraising, I will give 2 eggs. You have 2 eggs, but me, the goat, what will I give? Oh, you will give 2 kilos of meat. And the goat looked at the chicken and said, you don't know what you are talking about. For you, when you give 2 eggs, it will be a mere contribution. But for me, when I give 2 kilos of meat, it will be total commitment. It will be total sacrifice. So I told my presidents who were in the room, I said, you see, in Africa and in the world, we have 2 types of leaders when it comes to fighting AIDS. Those who are giving a mere contribution, so that people can take photographs, so that people can write newspapers, so that people can give them votes, mere contribution. And then we have those who think and dream and work for an AIDS-free Africa. They do everything possible, like what we are doing today. That you have left everything and came here to make sure that we shouldn't come here to lament. The next time we are coming here, we should celebrate the end of AIDS. And so we have those leaders, like my president, who when I was, when he came up, and at that time, Uganda was the highest infected country. And he broke the silence, he gave the leadership. Thank God for him. I would be dead long time ago. But because he put services in place, put policies in place, and he said, I want to coordinate this response myself. So we have the presidential fast track initiative to make sure that by 2030 we are talking about AIDS as history.
something people can read in the textbooks. And I support his work by looking at how theology and ethics and spirituality can contribute to end AIDS faster. So that's my second point. And my third point and last is that Tanzania is blessed with 3 big water bodies. In the north, you have Lake Victoria, isn't it? In the west, you have Lake Tanganyika, very powerful lake. Actually, there are 4. In the south, you have Malawi, Lake Malawi. Nyasa. And then in the east, you have the Indian Ocean. Now, you can imagine people who are living on those 4 great water bodies, instead of drawing water, if you find them using saliva to wash their face, what would you think of them? They have the water, but they are living like there is scarcity. That is how you can describe the African continent. That we have the biggest resource that can defeat this AIDS today. The religion, the spirituality, the ethics, the Ubuntu. That we can put these resources. And we did it. You did it when you helped the apartheid movement to be defeated. You helped Uganda to be liberated. You were using Ubuntu. And we can do it. God has given us the science to prevent new infections and to treat the positive for prevention and long life. We are not powerless. We have that big success that God has said, this is how AIDS moves from one person to the other. And this is how you can live long. And this is how you can break the transmission chain. And so today you are meeting someone who has a testimony. In theology we have tests bring testimonies. You cannot be a champion if you have not run the race. And so in this room, Honorable Prime Minister, we may find people who don't have a testimony. They have never tested. So when they say, are you positive? They say, I don't know. Are you negative? I don't know. So there is no testimony. And there are those who tested but didn't pick the results. So they have no testimony. And then there are those who picked the results but did not disclose to their partners. So they are still infecting themselves night, and they are still infecting the children. So they have no testimony. And there are those who have started treatment, but they are not adherent, and so they can't do the testimony our chairperson has said about being zero suppression, that viral load is what? Suppressed. So Gideon, your son here, God has done 3 amazing things. The first 95, which we say 95% of the Tanzanians should know their status. God helped me to have that testimony in 1992, January. I went, I tested, I knew who I am, and that helped me a lot. I had lost my wife. She had left me a 14-month baby, and here was I, a young religious leader, training reverends, and you are told you are positive. So in the tradition of Christianity where I come from, we have what we call transforming adversity into service. And that's what I did. I said, I'm going to break the silence. I'm going to break the stigma. I am going. And thank God, God gave me the leaders, my bishops, some of them are here. And we did work. The second 95 of the Tanzanians should be on treatment. That's what I did in 98. I was dying, Right Honorable Prime Minister. I only had 80 CD4 count. And my bishop wrote a letter to the Minister of Health. I'm glad that Health is here. And these bishops are very powerful. These muftis,
He writes a letter and people say, let's first work on him. So my bishop did that, and I started ARVs in 1998. The next 1 year, my weight came back. 1 year, my symptoms disappeared. Now, I am 15 years suppressed. Even when I developed cancer in 2015, cancer of the colon, and I underwent chemotherapy and radiotherapy and surgery, still my viral load remained suppressed. The CD4 went down, but the viral load remained suppressed. So these are things we can do. I have achieved zero transmission in my family. I married again a positive girl, a positive woman who had lost her husband. We adopted safe practices. Those who were with me in the morning, you heard what I was saying. That in my bedroom there is a big sign. If it's not on, it's not in. It's not on, it's not in. We budget for safe practices the way we budget for sugar and salt. There's no option. If you're not abstaining, you must follow the rules. If you drink the water should be yours, but it should be boiled. If you want to sleep in the bed should be yours, but it should have a mosquito net around it. If you want to drive a car, it should be your car. Don't steal people's cars, but put a seat belt. That is all, and we can win. And my Christianity says, if we do what we can, God will do what we can't. There is much in our history to give us hope and courage. God bless you. Mahubiri, nyimbo, kila kitu kilikuwemo pamoja na busara za Kiafrika. Testimony, mabibi na mabwana, inayofuata. Please, Your Honor, Princess, kwa makofi yenu, Kasune, Mheshimiwa mbunge kutoka Zambia, welcome. So, as you know, that us as Africans, we are blessed with speaking. Given the time I was given, I had to bring a watch with me so that I could see the time I'm starting so that I do not bore you. Habari ya John. Is it John? Okay. Huh? John. Okay. I'm going to read my Swahili here. Nawapenda sana wa Tanzania. Nimefurahi sana kuwa hapa. Nawaleta salamu kutoka Zambia. And indeed, in recognition of His Excellency Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. And indeed, in recognition for Mheshimiwa, the Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, and indeed, Mheshimiwa, Honorable Speaker Job Yasini Gu. That's how you know he's no longer just a speaker, but a friend. And of course, to all the honorable members in this house, waheshimiwas, yeah? And indeed, to the religious leaders that are here this evening. I want to say thank you to Nakofa, the organization, Dell, and your team, the chairperson, for having invited us here to come. Ladies and gentlemen,
I'll be very brief and fortunate. I'm a public speaker by profession. I worked many years with World Vision Zambia and US. I spoke around the world. And when people heard my testimony and how I gave back to my community, we built schools with my friends, we built clinics, we brought new running water. They thought I would run as a member of parliament. It was then at the age of 40 in 2016, the first time to vote, the first time to run, and I won whitewash. I'm the first female member of parliament in my constituency since 1964, and I'm among the young ones that you meet in Zambia. However, we recognize the importance of our parents and those who have gone ahead of us. More importantly, ladies and gentlemen, what brings us here is to talk about HIV and AIDS. Can you hear me? All right. I do not have much time with you, so I beg your attention. More importantly, ladies and gentlemen, it was a reminder that I got that living with HIV since I learned my HIV status in 1997 was to go to Parliament not only to speak for the 200,000 people that I represent in Kembe constituency, but was to become a voice, if not the first member of Parliament in Africa to have said, I am HIV positive, but I'm also a lawmaker. That was a game changer in Zambia. And my hope, Honorable Prime Minister, if I had met you in Kaliako and you were eating chips mayai, and I didn't tell you that I was HIV positive, I'm sure you wouldn't have known. Based on that, Honorable Prime Minister, it is why it is important for you, as a champion for Mwana Ume, the men, to not only test, but to share. I hope that you find it one day within your strength. And those men and women of faith, you can pray that maybe our Prime Minister, Kassim Majaliwa will be the first one to say, this is my status as a leader. Maybe. And maybe it will not end there. Maybe the Speaker, upon seeing the Prime Minister, he may join before elections and say, I will go out public as well. I don't know. But I pose the challenge, not only to them, but to you as religious leaders. Because you hold the people. You command what needs to happen. I remember the first time in Zambia in 2001, when we were in a conference, and I was speaking to these men and women of God, and suddenly there were discriminatory remarks about people living with HIV. They didn't know that I was HIV positive, and here I was within them. Because for them, any person living with HIV have been promiscuous. But is that true, ladies and gentlemen? The answer is no. I have met so many women who were faithful in their marriage and yet got infected in their faithful matrimonial bed. So to discriminate, we do ourselves a disfavor. And I'm sure there are men as well. I have heard stories and testimonies of how I trusted this person, but yet I ended up infected. And I cannot forget the first time after the men and women had spoken, most of them were men, about how they felt and judged those who are living with HIV. And suddenly, I opened up to them and said, but I am HIV positive. That was a pin drop
and there was repentance in the room. And it is because of the involvement of the men and women who are leaders like you that today Zambia's stigma has gone down. It is why we are here just to encourage you. It is why when our youth was speaking, when Reverend was speaking, when every person who has spoken ahead of me spoke, I hope it nudged you within your spirits. What is my role today and going forward? So that Tanzania will become a place where we say we won the fight against HIV and AIDS. We can do it. You can do it. Because of the time constraints, I remember being invited to the US in New York, where I spoke to 1,000 pastors from North America. And when they heard my testimony, that not only was I living with HIV, but my parents had died of AIDS, my baby sister has died of AIDS, but I told God that I shall not die until I am dead. And I'll do everything to help somebody. I was given 6 months to live in 1997. Today is what? 2020. There is a God who is more than able. And that is our message this evening to you, that you as Tanzania, with your leadership, the political will that is through the Prime Minister, through the Speaker and His Excellency the President, and you, the clergymen and women, and the honorable members, we can make a difference together. In closing, if I didn't impress it upon your heart, is to think of the many lives that you save. I have spoken around the world in smaller and bigger sessions. There is nothing like speaking to your brothers and sisters from your continent. This is who we are, brothers and sisters, and hence, as they fought for independence, may we fight HIV together for this generation. Because this is our responsibility. This is our legacy. Because of the language barrier, ladies and gentlemen, I could not hear much that was spoken. But you are able to laugh. You are able to smile. You are able to show the different signs because you could understand the language. And hence this evening, the power to change the dynamics and the direction of HIV testing, stopping stigma, adhering to treatment relies with you because you know the language, our men and women of God. You alone can speak truth where I, as a Zambian, though I may try my kidogo Swahili, I may not satisfy what I need to share. So may we fight together. May we do it. As they won for independence for Africa, may we win this fight as Africans. And the Honorable Prime Minister, in your spare time, I know you're a busy man. I look forward coming back to hear that indeed the champion of the main is now indeed a champion. I brought you my autobiography in your leisure time, which I know you don't know have. I wanted to represent my autobiography, Honorable Prime Minister. Mabibi na bwana, tupige makofi mengi sana. We'd love to know how to get the book. Oh, okay, thank you.
At the request of the MC, unfortunately, copies of my book are out, but you can find them on Amazon. Just type in Warrior Princess, that means a fighter, and of course, Warrior Princess, Princess Kasune Zulu at the end as my former name. Thank you so much. Mungu ambarike sana. Thank you. Naomba nisikie makofi mengi zaidi kwake Mheshimiwa Princess, Mheshimiwa Reverend Canon na kijana wetu waliozungumza. Safi kabisa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika, viongozi wa dini, mabibi na mabwana. Kipengele ambacho kinafuata sasa ni muhimu sana. Kina sehemu 3 kuu. Moja, nitakaribisha Mheshimiwa viongozi wa dini hapa mbele mmoja baada ya mwingine, sio kutoa hotuba, lakini neno la maridhio, na kisha baada ya hapo watashuka chini kukaa ili waweze kutia saini hapo chini. Kwa hiyo nawakaribisha mmoja baada ya mwingine, na kwa chini ya dakika 2 tafadhali, neno fupi sana kutoka kwao. Kwa ufupi sana. Mnachokuja kufanya ni kutoa neno kabla ya kutia saini. Kwa hiyo, kwa mfano, utatamka jumuiya ama taasisi ama popote unapotokea, itahakikisha inafikisha ujumbe kuhusika kwa jamii kupitia ibada katika makanisa, wanachama na pia kupitia vyombo vya habari inavyomiliki. Kitu kama hivyo. Kwa ufupi tu, bana, neno la imani kwa ufupi. Nadhani nimeeleweka vizuri. Alafu nitakukaribisha uje uende ukakae, na moja kwa moja watakukabidhi makabrasha ya kusign pale. Utaendelea kukaa hadi ambapo nitawarejesha tena juu kwa mara nyingine tena, kwa vile kutakuwa na vyeti na pia na ngao kwa champions wetu kupokea. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu huo ambao tutawarushusha chini, tukiwaleta juu mtaendelea na vipengele hivi vingine vya vyeti na ngao. Na kisha baada hapo nimkaribishe Mheshimiwa Spika kutoa neno lake, na atamkaribisha mgeni rasmi kuzungumza kwa utaratibu huo. Kwa kwanza, nitaanza na Askofu Dr. Alinikisa Cheyo. Askofu ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT. Yeye ana makanisa wanachama 13. Pia yeye ni askofu wa kanisa Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi Mbeya. Askofu amepata nafasi ya kushiriki katika makongamano, yani consultations, iliyoitishwa na PEPFAR kwa ajili ya kupambana na virusi vya ukimwi. Tumpigie makofi anapokuja kutoa neno lake la maridhio kabla hajatia saini. Mtazamaji, sasa ni zamu ya viongozi hawa wa dini kwenda kuweka neno la jinsi ya kutokomeza unyanyapaa dhidi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kijinsia kwa watoto. Unyanyapaa, na zaidi kutoka moyoni ninatamani tufanye matumizi ya ARVs kuwa ya kawaida, yani to normalize the use of ARVs, hasa kwa vijana hawa wadogo walioko mashuleni ambao kwa kweli wanajificha sana katika kutumia dawa zao. Tuwafanye nao watumie dawa kama wanavyotumia wale wa BP, wale wa kisukari, wale wa pumu, ili ya kwamba kwa njia hii tusiwanyanyapae. Asanteni na Mungu atubariki. Amen. Anachokwenda kutia saini hivi sasa ni maazimio ya viongozi wakuu wa dini Tanzania katika mwitiko wa taifa wa kutokomeza unyanyapaa dhidi ya virusi vya ukimwi na ukatili wa kijinsia kwa watoto kufikia malengo ya kitaifa ya 90-90-90 ifikapo 2020 na 95-95-95 ifikapo 2030. Kwa hiyo baada ya hapo naomba nimkaribishe anayefuata. Naomba nikukaribishe Mchungaji Mark Walwa Malekana. Mchungaji Malekana ni mwanatheolojia na askofu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania. Karibu kwa makofi. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni mwakilishi wa kanisa katika baraza kuu la kanisa ulimwenguni. Karibu sana mchungaji. Shukrani sana. Mimi Askofu Mark Walwa Malekana
rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, ninasimama kuunga mkono mpango huu madhubuti wa kitaifa wa kutokomeza unyanyasaji dhidi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Na kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato, nitatumia mikutano mbalimbali ya ibada kanisani, mikutano na makongamano mbalimbali ya kanisa. Tuna makongamano ya vijana, makongamano ya wanawake, makongamano ya wanaume. Nitatumia vyombo vya habari tulivyo navyo, radio na televisheni, kueneza habari hii ya kwamba saa imefika, unyanyapaa Tanzania basi. Na baada ya hilo basi niko tayari kutia sahihi kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Amen. Naomba nimkaribishe Askofu Gervas Nyaisonga ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya. Makofi anapokuja mbele. Pia ni msimamizi mkuu wa shughuli za Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Tanzania, akisimamia mwitiko wa kanisa Katoliki katika kuwahudumia watu kimwili na kiroho. Tumpigie makofi kwa mara nyingine tena. Kanisa Katoliki Tanzania awali ya yote inashukuru kwa jitihada zote ambazo zinachukuliwa na zinafanywa na serikali pamoja na ndugu wa VIU ambao wamejitangaza na wengine wote wanaoshiriki mapambano haya dhidi ya ukimwi. Mpaka sasa tunaelewa kiasi kikubwa juu ya madhara ya ukimwi na VVU. Kinachobaki ni ujasiri wa kujitoa kwa dhati kupambana na ukimwi na VVU. Kanisa Katoliki linaunga mkono jitihada hizo zote na linathibitisha litashiriki kikamilifu katika kuwaongoza watu na kushirikiana nao kupambana na ukimwi na VVU. Amen. Amina. Tunaendelea. Naomba nimkaribishe Askofu Peter Konki, ni mwenyekiti wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, lenye wanachama makanisa 80 yenye waamini zaidi ya milioni 15 Tanzania bara na visiwani. Kabla ya kuwa mwenyekiti, Askofu Peter Konki alikuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini CPCT. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Na ametumia uzoefu wake wa uongozi katika usimamizi wa miradi mingi ya maendeleo ya kijamii kwa ujumla kiroho. Karibu sana kwa heshima zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu, waheshimiwa maaskofu, waheshimiwa waziri walioko pamoja na wabunge na waalikwa wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya CPCT nasimama mbele yenu kuungana na wale wote hasa na juhudi za serikali katika kutokomeza swala la unyanyasaji katika waathirika wa magonjwa haya, hata pamoja na TB na mengine mengi. Lakini tunashirikiana, CPCT inasimama pamoja na serikali na inaipongeza serikali kwa juhudi kubwa kwa kazi yake inayofanya, na tutasimama pamoja na serikali na wale wengine wote katika kutokomeza unyanyasaji. Lakini pia tutatumia nafasi kubwa tulizonazo kwenye makongamano yetu na hata kwenye nyumba za ibada. Tutaendelea kushawishiana katika baraza letu na kuhakikisha kwamba hivyo tu, lakini tunawakaribisha watu wa afya kutoa walau hata siku moja kwa mwezi katika nyumba za ibada, kushirikiana kutoa elimu ya kutosha ili kutokomeza kabisa unyanyasaji na kuweka akili za watu huru katika kupima. Asanteni sana.
Amen. Mungu akusaidie. Naomba sasa nimtambulishe na nimkaribishe Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania. Ni mwanazuoni mahiri aliye kiongozi mkuu wa Waislamu nchini Tanzania kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kupitia Baraza Kuu la Waislamu ambalo linaitwa BAKWATA, aliyebobea katika masuala ya kidini na kijamii. Ameshiriki hadhara mbalimbali za kitaifa na kimataifa juu ya masuala ya ukimwi na unyanyapaa kwa watu wanaishi na virusi vya ukimwi, na amekuwa kiongozi na sehemu muhimu na mchango wa miongozo unaotolewa na Baraza la Ulama BAKWATA Taifa kuhusu kupinga unyanyapaa kwa watu wanaishi na virusi vya ukimwi. Karibu sana Mufti. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika Bunge mzee wetu Ndugai, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa na mawaziri mliopo na viongozi wa dini na wadau mbalimbali mliofika hapa leo, ninachukua fursa hii yenye thamani kubwa kwa niaba ya Waislamu wote Tanzania na kwa niaba ya taasisi zote zilizoko chini ya nafasi yangu. Mimi ni mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu. Nina taasisi nyingi, zote za Kiislamu ziko chini yangu mimi, na Waislamu wote wako chini yangu. Nachukua fursa hii kuwathibitishia kwamba tutaendeleza mapambano haya yanayohusiana na kupiga vita unyanyapaa dhidi ya watu wenye virusi vya ukimwi na ukimwi, na dhidi ya ukatili wa watoto wadogo na wakina mama, na kwamba tutazishirikisha taasisi mbalimbali na Waislamu kwa ujumla kutumia nafasi mbalimbali juu ya kuelimisha Waislamu juu ya swala zima la unyanyapaa na ambavyo Mwenyezi Mungu halitaki jambo hilo. Na nina hakika kwamba wanazuoni waliopo nitakaowapelekea ujumbe huu watafanyia kazi vizuri. Asante. Amina. Mufti, karibu. Basi wakati utiaji saini unaendelea, Askofu Show, nimekutambua mwanzoni kabisa. Naomba nikupe heshima hii uweze kuja kuwatia baraka hawa watiaji saini kwa neno maridha wafupi tu. Tafadhali. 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 Najua mwenyekiti yuko pale, lakini tunakupa hiyo heshima. Usikatae. Hiyo ndio testimony. Basi nashukuru sana kwa nafasi hii, lakini mwenyekiti wetu tayari anatuwakilisha sisi sote. Niseme tu tunaungana sote katika jambo hili jema, kwamba tunaunga mkono na tuko tayari kushirikiana katika jambo hili kupinga na kukataa kabisa unyanyapaa, na tutatumia vyombo vyetu kama taasisi za dini kuhakikisha kwamba jitihada hizi zinafanikiwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Asante sana. Shukran. Asante sana. Sasa Secretariat tunaandaa vyeti na kisha baada ya hapo ngao na tuzo maalum. Naomba tuvisogeze hapa karibu, kwa vile nitawarudisha katika viti vyao kwa mfumo maalum wa wakuu wetu viongozi wa dini.
Mtazamaji, kama unatufuatilia moja kwa moja kutoka matangazo haya tunakuletea kutoka Dodoma katika ukumbi wa Msekwa hapa bungeni, ni kwamba kinachoendelea pale ni viongozi wakuu wa dini mbalimbali hapa nchini wakiweka saini maazimio ya viongozi wakuu wa dini Tanzania katika mwitikio wa kitaifa wa kutokomeza unyanyapaa dhidi ya virusi vya ukimwi, VVU na ukatili wa kijinsia kwa watoto ili kufikia malengo ya kitaifa ya 95. Pengine hatukukueleza, au kama tulikueleza nirudie tena kwamba hizi 95 zinazosemwa ni malengo ya kitaifa ya kutokomeza maradhi ya ukimwi, kwamba 95% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ama VVU wawe wamepima maradhi hayo na kubaini hali zao za maambukizi, na 95 ya pili, ambayo 95% ya pili ni watu ambao wanatambua hali zao za maambukizi, wawe wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi yaani ARVs, na 95% ambao ndio ya tatu ya watu walio katika dawa wawe na kiwango cha chini cha VVU ifikapo mwaka 2020. Mtazamaji, umewasikia mashuhuda ambao wamekuwa na baada ya kupima wakajitambua kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, walikumbana na unyanyapaa, lakini baada ya hapo waliweza kujijenga na kuweza kustahimili, na baada ya kutoa elimu kwa watu wanaoishi karibu nao waliweza kuishi kwa amani na wameishi kwa muda mrefu. Umemsikia binti Prudensiana alivyoeleza alipata unyanyapaa katika familia, lakini pale shuleni pia nao alipata unyanyapaa, lakini akajitolea kuwaelezea wenzake, na hapo baadaye wakafahamu na hawakumnyanyapaa tena, na matokeo yake aliishi kwa furaha. Na kama ulikuwa unamtazama, alikuwa ni binti mwenye bashasha, hata ukiambiwa anaishi na virusi vya ukimwi usingekubali. Lakini kulikuwepo na Reverend mchungaji kutoka Uganda, naye ameelezea kwa kina sana jinsi ya kuweza kuepukana na unyanyapaa. Kwanza ametoa namba zake za simu, tutakusomea hapo baadaye ikibidi, kwamba yeyote ama vikundi mbalimbali vinavyopambana na utokomezaji wa VVU watakapojisikia kumpigia muda wowote, yeye yuko tayari kutoa mchango wake wa mawazo na kadhalika, ili kuhakikisha kwamba utokomezaji wa VVU katika nchi zetu unafanikiwa. Na yeye anasema maambukizi ya virusi vya ukimwi alivibaini mwaka 1992. Ni muda mrefu, lakini baada ya hapo ni wakati anapima, na baada ya hapo alianza kutumia dawa mwaka 1997 akaanza kutumia. Utaona mtazamaji kwamba ni muda mrefu sana, lakini hiyo yote ni kutokana na yeye kujitambua, na baada ya kujitambua kujikubali akatumia dawa, akawa na discipline ya kutumia zile dawa. Matokeo yake vile virusi vimefubaa, havina uwezo wa kuendelea. Kwa hiyo mtu endapo atajitambua na kwenda kupima, basi atakuwa sasa amepishana na huu ukimwi, kwa sababu hata akioa hata muambukiza mke wake, ama kama ni mke akiolewa hawezi kumwambukiza mume wake, na hatimaye watazaa watoto bila kuwa na maambukizi. Happiness Ngasala. Naam, mpenzi mtazamaji wa TBC1, bado tupo katika matangazo haya mubashara kutoka katika ukumbi wa Msekwa hapa jijini Dodoma, ambapo tupo katika kampeni inayosema kwamba tuyajenge, tupinge unyanyapaa. Ama kwa hakika unyanyapaa kuisha inawezekana kabisa endapo zile 95 zitafikiwa hadi fikapo mwaka 2020, kwamba ile 95 ya kwanza watu wapime, na kila mmoja wetu Watanzania wote kwa ujumla wetu tupime na kufahamu hali halisi ya afya zetu. Utakapofahamu hali halisi, ikiwa huna, basi utaendelea na kujilinda na kujitunza. Hebu nikurudishe ukumbini, baadaye nitarudi kwako kukuelezea vizuri hizi 95. Askofu Peter Konki.
Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu makofi, Askofu Dr. Alimikisa Cheo, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Asante kwa makofi yenu tafadhali, tunavyomkaribisha bingwa wetu hapa mbele. Naomba mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda uje mbele upokee cheti, na mwakilishi wa USAID. Mwakilishi wa USAID kwa sababu karibu, naomba utangulie wewe. Kaka yangu Isango, naomba umpe nafasi kidogo. Dada yangu Prinsiana, naomba utoe nafasi kidogo. Haya, mwakilishi kutoka USAID, makofi mabibi na bwana. Na mwakilishi wa Waziri Mkuu. Kaka Isango, asante. Anakuja mwakilishi wa Mheshimiwa Mizengo Pinda. Asante sana. Tuwapigie makofi tafadhali champions wetu. Hakika tutayajenga. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba uketi. Kwa vile nawe kuna kitu ambacho utakipokea hivi sasa, ningependa kutoa tuzo maalum kwa champions wafuatao. Naomba mwenyekiti Baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, naomba tafadhali uje mbele. Bi Leticia Morris Kapela na Bi Anna Clifford, naomba uje usimame karibu na mimi, utaonyeshwa katika eneo maalum hapa tafadhali. Karibu sana mwenyekiti, kwa makofi yetu, hongera sana. Shughuli yetu inakwenda vizuri. Hii inakwenda kwake Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mwakilishi wake Mama Mwagama, naamini kwamba utakuja mbele kuipokea kwa niaba yake. Makofi mengi sana. Hongera kwake kama champion wetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Ndugai, karibu mbele, champion wetu. Na pia naona mbali na tuzo wanapokea hapo kitabu, photobook. Sasa hongera sana. Namuomba Bi Anna Clifford aje achukue nafasi yangu kwa sekunde moja, asome maelezo ya tuzo inayofuata. Bi Anna, subiri nafasi yako, uende spotlight kidogo. Haya, naomba tuzo inayofuata. IPP Media, mwakilishi tafadhali. Hongereni sana IPP. Naomba mwakilishi wote kutoka kwenye media, kama IPP hawapo, tupokee kwa niaba, wote sisi ni champions. Na TBC tafadhali, naomba mwakilishi kutoka TBC, hata kama upo kwenye mitambo, naomba uje upokee hii. Karibu sana, makofi mengi sana. Tunathamini mwitiko wenu. TV,
Sawa, basi mtapeana nafasi mmoja baada ya mwingine. TV naomba upite kwa nyuma tafadhali ili picha iweze kuonekana. Safi sana. Haya, na ITV umeshafika. GGM tafadhali, mwakilishi kutoka GGM Geita Gold Mines. Nimemwomba CEO awakilishe hii kwa niaba ya GGM. Yupo naibu waziri. Mshirika wetu mwingine MCL, Mwananchi Communications Limited. Tafadhali, mshirika wetu mwingine wa media. Anakuja mwakilishi. Tuwapongeze champions wetu wote hao. Na hii ya mwisho tunatoa heshima kwa Big Anna Clifford aweze kuisoma. Karibu sana. Hii ni muhimu sana. Mgeni rasmi Mheshimiwa Mzengopinda. Mgeni rasmi Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Bunge, viongozi wa dini, waheshimiwa wa Bunge na sote tuliomo mahali hapa, shikamoo. Ninayo furaha kuwepo mahali hapa. Sina uwezo wa kuelezea furaha yangu. Kiukweli, kwa juhudi ambazo wanapigana nasi vijana wa serikali kupiga vita unyanyapaaji na kutudumisha sisi vijana kuzidi kujitambua na kujielewa kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nawapongeza kwa hilo viongozi wetu serikalini. Nakukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, upokee hii kutoka kwa kijana wetu Bi Anna Clifford. Na tupige makofi mengi sana. Kuna wengi mashuhuri ndani ya ukumbi. Tumeona ni vema tumpatie kijana ambaye bila shaka ndiye ambaye atakuwa anaongoza mambo hili. Karibu sana, umalizie neno lako. Tofauti na pongezi tuliyompa Mheshimiwa wetu Waziri Mkuu, pia baba yetu, sisi kama vijana, nilikuwa nina ujumbe kwa niaba ya vijana wenzangu. Tulikuwa tuna hamu kubwa sana, tunahitaji kukung'ata sikio, kwa maana kwamba tunahitaji kuteta nayo machache tulionayo sisi kama vijana wako. Kwa hiyo kwa ombi la kupitia vijana wote, nilikuwa tunakuomba sana utenge muda wako maalum kwa ajili ya kutusikiliza kile tulichokuwa nacho sisi kama vijana. Asanteni. Hongera Ana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha Mheshimiwa Spika kwa neno lako, na ni heshima yako kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kuhutubia sisi tuliopo hapa na taifa kwa ujumla, na hata wageni wetu wa nje waweze kusikia pia. Makofi mengi sana tumeyajenga, mabibi na bwana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, mwenyekiti wa Nakofa, dada Leticia, viongozi wote wa dini tuliopo hapa siku ya leo kutoka BAKWATA, TEC, CCT, CPCT pamoja na SDA, Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, waheshimiwa manaibu mawaziri tuliopo, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mjini hapa, viongozi wa dini tulioko huko, waheshimiwa wabunge wenzangu, wageni waalikwa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa na hotuba ndefu ya kutoa, lakini sitafanya hivyo ili nikupe nafasi ya kuja kuongea nasi, kwa vile kwa kweli siku ya leo tungelipenda zaidi tusikie kutoka kwako. Lakini niseme tu kwamba nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilipozungumza nawe kuhusu tukio hili la leo ulikubali mara moja, na ilikuwa tufanye jana, lakini kwa udhuru ambao wote tunafahamu imebidi tufanye leo, na umeweza kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa haraka sana, pamoja na mambo mengine kuwahi shughuli hii. Kwa kweli umetujali sana. Naomba washiriki wote tupige makofi ya kumshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ofisi yako na wewe mwenyewe ukisaidiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama ndio wasimamizi wakuu wa zoezi hili au waratibu wakuu wa jambo hili la ukimwi katika nchi yetu. Kwa sababu hili jambo ni mtambuka kwa wizara zote, na kwa hiyo hata sheria tulizotunga huko nyuma zinazohusiana na mambo haya ziliweka majukumu yote mazito na nyeti chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na ndugu zetu wa TACAIDS wamezungumza hapa, ndio wanaotuongoza hasa katika jambo hili na mapambano haya. Niwashukuru sana viongozi wa dini sana, asanteni sana kwa kufika ninyi wenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulianza na tatizo la ugonjwa wa kifua kikuu. Tumekutana na viongozi wa dini kule Mwanza mwezi Disemba mwaka jana ili watusaidie katika eneo hilo, na wakakubali, tukafika pazuri sana. Lakini baadaye tukagundua kwamba hata kama tukisukuma TB peke yake bado tunakuwa tumeacha nyuma swala la ukimwi ambalo wakati mwingine linaendana na TB pale pale. Kwa hiyo tukarudi nyuma kwa viongozi wa dini kwamba tukae tuzungumze, ili kwa kusaidiana na serikali, tukijua umuhimu wao katika jamii, nafasi yao katika jamii, tukijua kwamba wenzetu wana uwezo mkubwa sana wa kufikisha ujumbe, basi ni vizuri wakatima pamoja na serikali na sisi bunge, kwa kuamini kwamba kwa pamoja tunaweza kuyajenga. Ninashukuru sana kamati ya bunge ya masuala ya ukimwi, kifua kikuu na madawa ya kulevya. Tulipoanza tu bunge hili la 11 ambalo mimi nimekuwa spika wake, ambalo sasa tunafikia mwisho kwa shughuli zinazoanza sasa hadi Juni, katika kamati nilizoziunda moja hapo ni kamati ya masuala ya ukimwi. Wajumbe wa kamati ile, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliniita kama mara 3 hivi katika nyakati tofauti, wakinihoji kwamba Mheshimiwa Spika, umetumia kriteria gani kututeua sisi kuwa kwenye kamati ya ukimwi? Kama mara 3 hivi, yani wameliweka kitimoto. Yani wenzetu umewapeleka kamati ya barabara, kamati ya maji, kamati ya kilimo, kamati ya nini. Sisi tumechaguliwa na watu. Leo unatuweka kwenye kamati ya ukimwi. Yani umetuona sisi wakimwi sana. Au yani tunachokuitia tunataka tujue tu, yani utaratibu upi ulikuongoza wewe kutuchagua sisi ndio tuwe kwenye kamati hii. Kwa kweli baada ya kuniita mara 3, leo niseme wazi, nilirudi ofisini kwangu na nilitoa machozi. Kwamba sisi ni viongozi. Hasa nani afanye? Kwa hiyo tuache
Kwa naomba niwashukuru sana. Ilibidi nivunje ile kamati nikaunda nyingine kwa kuwaomba sana hawa niliounda waifanye kazi hii. Niwe shuhuda mbele yenu kwamba wameifanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa sana. Makofi haya yatoshi, naomba tuwapigie makofi kamati ya utawala wa ukimwi. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mukasa, naomba usimame angalau wajumbe wa kuona walioko hapa, mwenyekiti wa kamati, makamu wa mwenyekiti namuona pale nyuma, Dr. Jasmine, na wajumbe wa kamati naomba mliopo hapa msimame, Mheshimiwa Waziri Mkuu aweze kuwaona. Nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Asanteni sana, mnaweza kukaa. Nadiriki kusema katika kamati ambayo imefanya kazi the best bungeni, bunge la 11, ni kamati ya masuala ya ukimwi. Na hata kinachotokea leo ni matokeo ya mawazo yao, fikra zao na ushauri wao kwa spika. Hadi tumeweza kukutana sisi hapa leo ni matunda ya kazi yao. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Sana sana. Na wiwa sana na kazi nzuri ambayo mmeifanya. Unyanyapaa sio huko kwenye jamii tu, hata bungeni. Ndio shuhuda wenyewe huo. Kwa hiyo tunapoambia tubadilike sote kama jamii. Si kweli kwamba viongozi hawana unyanyapaa. Sasa kama huko bungeni viongozi wa kina nani sasa? Tubadilike. Jambo hili tulione ni letu wote. Tumeona ushuhuda uliotolewa hapa. Na kwa maana hiyo niwashukuru sana sana waliotoa ushuhuda. Mwanangu Pudensiana, hongera sana, Mungu akutangulie. Umetuelimisha sana. Na kwa maana hiyo umetupa nguvu hasa sisi wabunge tunapoenda majimboni, ajenda hii kuwa ni moja ya ajenda yetu ya kuizungumzia katika mikutano yetu. Tunakushukuru sana. Lakini Princess ametoka kidogo, mbunge mwenzetu kutoka Zambia, amezungumza hapa na ameandika kijitabu na ametoa ushuhuda duniani kote. Na amekuwa ni mbunge ambaye amesimama kwenye bunge lake na kutamka wazi kwamba yeye ni katika wenye virusi vya ukimwi, na ameeleza jinsi ambavyo tangu ametest mpaka leo ni miaka mingi na anaendelea na afya nzuri. Na katupa mtihani kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu tukakutana Kariakoo pale. Hata mimi nikamweleza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa kweli mtihani. Lakini pia nakushukuru Reverend Canon Professor John Gisa kwa uliozungumza. Najua muda ulikuwa utoshi, lakini umetukosha mioyo. Kwa kweli nia yetu leo kama nilivyosema mwanzo ni kujiunga na viongozi wetu wa dini ambao wala hawakutuma wawakilishi, wamekuja wao wenyewe. Ni heshima kubwa mno kwetu bunge, ni heshima kubwa sana kwa Waziri Mkuu. Na kwa hiyo tuyajenge, ndugu zangu. Mtanzania wa kawaida yeyote including sisi hapa, kwenda kupima malaria dakika 2 tu, kwenda kupima sijui UTI dakika 2 tu. Hata ukiambiwa kupima corona wala watu hawana shida. Yaani hapo ningeweka kipimo kwamba sasa leo jamani, kabla mtu hajaingia bungeni tunapima malaria, corona, wabunge wote wangekuja. Nikisema leo tumeweka kipimo mbunge mwingie bungeni kabla hajapima ukimwi kwanza, nadhani kwa msitapata. Sijui kuna nini kwenye jambo hili. Yaani ni jambo ambalo lina stigma fulani, yani lina unyanyapaa fulani ambao yani watu utakuta mtu mzima anatetemeka kabisa. Sasa kupima hii tena? Maana imepewa majina ngoma,
nini, umeme, yani wakati ni tatizo kama matatizo mengine, ni changamoto ya maisha, na kuna maisha baada ya hapo. Kwa tunapeana moyo katika kutokuwa na wasiwasi, kutokuwa na woga. Tuliendea jambo hili kwa pamoja, na kwa pamoja tunaweza, na tunashukuru serikali yetu chini ya rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi ambavyo imeweka sera, sheria, taratibu, madawa, ushauri na saha na kadhalika. Hakuna effort ambayo imeachwa katika kupambana na jambo hili. Tunawashukuru sana serikali. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli ya leo pia inaendana na shughuli ya kupiga vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Bahati nzuri kuanzia juzi tuna wiki ya wanawake, kwa hiyo jambo hili limezungumzwa sana. Ndio maana leo hatukulipa nguvu sana, tumesimamia zaidi upande wa ukimwi. Shehe mkuu alipokuja hapa, nilimsikiliza vizuri Mufti, alisema yako mambo ambayo mtu hachekwi, au mambo ambayo hucheki kuhusu mambo haya, huwacheki wengine kwa mambo haya, na akasema mambo yenyewe ni matatu. Kwanza, mtu hachekwi kwa ugonjwa, na nukuu ya kwake akasema mtu, na nafikiri tunakubaliana, hawezi kuwa mwenzako ameumwa pale wewe unacheka. Lakini pili, kasema mtu hacheki kwa kifo, marehemu yuko pale wewe unamcheka, watu wote watakushangaa, si ndio jamani? Lakini la tatu, kasema mtu hachekwi kwa balaa iliyomkumba. Lakini Mufti, wako watu bwana hawafuati utaratibu, wanacheka watu kwa mabalaa. Sisi juzi tumefunga goli moja, tumecheka kwa kweli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba ukaribishe ili uzungumze na hadhara hii. Pale juzi ilikuwa balaa Mheshimiwa Job Ndugai, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa Dr. Ndugulile, mbunge, naibu waziri wa afya, Mheshimiwa Petrobas Katambi, mkuu wa wilaya ya Dodoma na kaimu wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, makamishna wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, Mheshimiwa Oscar Mukasa, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya ukimwi, waheshimiwa viongozi wa dini, natambua uwepo wa Mufti wa Tanzania na Shehe Mkuu wa Tanzania, mababa askofu wote mlioko hapa, wachungaji ambao pia tuko pamoja leo, Mama Leticia Maurice Kapela, mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, waheshimiwa wabunge wenzangu, katibu wa bunge, wageni wetu kutoka nchi jirani, kutoka Zambia na Uganda. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Princess Kasume, bunge wa bunge la Jamhuri ya Zambia, Reverend Canon Professor Biamugisha, lakini pia natambua uwepo wa binti yetu Prudencia Bwelizi, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa USAID, UNAIDS, PAFA, mwakilishi wa taasisi ya Agro Thamani Foundation, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni hii. Awali ya yote, sote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai leo na afya njema,
Lakini mbili, tumshukuru sana Mheshimiwa Spika wetu Mheshimiwa Ndugai kwa kunialika ili nijumuike nanyi viongozi wetu wa dini na Watanzania wote kwa ujumla katika kuadhimisha siku hii ya kupinga unyanyapaa duniani ambayo hufanyika tarehe 1 Machi ya kila mwaka. Hata hivyo, kutokana na sababu mbalimbali, sisi tuliamua kitaifa ifanyike leo tarehe 10 Machi hapa jijini Dodoma, ambapo ni makao makuu ya serikali, sambamba na utiaji saini wa tamko rasmi la viongozi wa juu wa taasisi za dini ambao tumelishuhudia hapa kuhusu ushirika wao katika mwitikio wa ukimwi hapa nchini. Hongera sana Mheshimiwa Spika na ofisi nzima ya Bunge kwa kubali kuwa mwenyeji wa tukio hili na kufanikisha shughuli hii ya leo, hasa yanayotambulika kama maadhimisho muhimu kwetu wa Tanzania. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu kwa Baraza la Taifa la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania, yaani NACOFA, chini ya uwenyekiti wa dada yetu wa dada yetu Bi Leticia Morris Kapela kwa kushirikiana vyema na bunge letu katika kampeni hii yenye kulenga kutokomeza unyanyapaa nchini, kulinda na kutetea haki za watoto na mama na mtoto na ukimwi kwa ujumla. Lakini kadhalika napenda sana kuwapongeza wadau wa maendeleo ikiwemo serikali ya Marekani kupitia mfuko wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi TBConline na USAID. Aidha, naishukuru Tume ya Taifa ya Ukimwi ya kudhibiti ukimwi na kuendelea kuratibu vema mchango wa wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba malengo ya taifa letu na mwitikio unapata mafanikio. Mheshimiwa Spika, ndugu viongozi wa dini, waheshimiwa wabunge na viongozi wote mlioko hapa, kabla sijaendelea na hotuba yangu, nitumie nafasi hii kuwafikishia salamu zenu kutoka kwa viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana. Lakini pia nimekuja na salamu zenu kutoka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasalimia sana. Viongozi wetu hao wanayo taarifa ya maadhimisho yetu leo, na kwa kweli wametutakia kila laheri katika kufanikisha shughuli hii muhimu ya kupinga unyanyapaa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, umuhimu wa kongamano hili na kwamba nyote mtakubaliana nami kuwa shughuli hii ni muhimu, inakusudia kujenga na kuimarisha undugu, ubinadamu na kikubwa zaidi kusisitiza upendo miongoni mwa jamii yetu ya Kitanzania na duniani kote kwa ujumla wake. Swala hili la umoja na upendo limeelezwa na kusisitizwa sana kwenye vitabu vyetu vya dini ambavyo husisitiza kutenda mema ikiwa kweli tunataka kuurithi uzima wa milele. Mheshimiwa Spika, Tanzania inaungana na nchi nyingine zote duniani zinazoamini katika kutokomeza unyanyapaa na ubaguzi wa aina zote, na leo tumeungwa mkono na nchi mbili, Zambia na Uganda, ambako pia wamekuja hapa kuungana nasi kwenye maadhimisho haya. Lengo ni kutokomeza ubaguzi uwe wa kiitikadi au wa kijamii, kwa maana ya mtu kubaguliwa kutokana na hali yake katika jamii, awe maskini au tajiri, hapasi kunyanyapaa hali ya kiafya ya mtu huyo. Hivyo basi, sote kwa pamoja tuungane kukemea vitendo vya unyanyapaa na ubaguzi kutokana na madhara makubwa kwa watu wetu wa taifa hili kwa ujumla wake. Kila mmoja kwa nafasi yake katika jamii yetu anao wajibu wa kukemea tabia hii ili athari hizi zisiendelee kusababisha maafa siku za usoni. Nitoe rai kwa viongozi wetu wa kiroho kuendelea kutulea vyema kiimani kwa kuzingatia kuwa mitume wetu waliishi na maskini na hata wagonjwa mbalimbali.
na viongozi wa dini mlipopata nafasi hapa mmeeleza haya na mmetukumbusha, kwa nasi ni muhimu tukazingatia. Kwa mfano, Biblia inatuonyesha kwamba Yesu aliwaponya wakoma, wenye pepo wachafu, na alikula nao chakula na kadhalika. Na kwa upande wa Qur'an inatuhabarisha na kutupa mafunzo mengi kuhusu mtihani mkubwa wa maradhi aliyopata Nabii Ayub. Yote haya ni mafundisho kwetu. Mheshimiwa Spika, licha ya dini zetu kukemea ubaguzi na unyanyapaa, bado utaona jinsi ambavyo unyanyapaa, ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto na wakina mama vimeshamiri katika jamii inayotuzunguka. Mathalan, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wa VVU hukumbwa na kadhia ya unyanyapaa katika jamii zetu. Kadhalika, watoto wa umri mdogo nao wanatendewa ukatili mkubwa sana, kama vile kunajisiwa na kutelekezwa maeneo ambayo hawawezi kuishi watoto hawa. Vitendo vya namna hii hudhoofisha jitihada za kutokomeza maambukizi ya VVU, kwani huwafanya watu kuogopa kujitokeza kupima VVU. Mtu huhofia kwamba ikijulikana na maambukizi atabaguliwa na hivyo kuishi maisha ya mateso yatokana na msongo wa mawazo na aibu ya kunyanyapaliwa. Na kijana wetu Prudensia amekuja hapa, ameeleza, ametoa ushuhuda namna ambavyo alipata shida huko mwanzoni. Lakini katika hili sasa tufike hatua tuache kutumia neno waathirika. Neno waathirika nalo ni unyanyapaa. Badala yake tutumie neno, badala yake tuseme wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Narudia tena, sasa ni vyema tukaacha neno waathirika wa ukimwi, kwa sababu neno waathirika hili nalo lina unyanyapaa. Badala yake tuseme wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa lazima tujitahidi katika kila kona kuhakikisha kwamba tutumie lugha inayokera kidogo, na hiyo itasaidia sasa kila mmoja kuona kwamba jambo hili la kawaida, na ukilipata unaona kawaida. Muhimu kufuata taratibu kama ambavyo Reverend wetu Canon Professor alivyotuambia, alivyotueleza. Huko mwitikio wa kupambana na ukimwi, Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na mafanikio makubwa sana katika mwitikio huu wa mapambano dhidi ya ukimwi hapa nchini. Aidha, pamoja na mafanikio hayo, kikwazo kikubwa kilichobaki ni huo unyanyapaa ambao tumeueleza hapa. Na nyote mtakubaliana nami kwamba iwapo tutafanikiwa kutokomeza unyanyapaa, tutapunguza sana kwa kiwango kikubwa maambukizi ya VVU na ukatili wa kijinsia hasa dhidi ya watoto. Hivyo basi, swala la kutokomeza unyanyapaa na kulinda haki za watoto na wakina mama yanapaswa kwa kuwa kipaumbele katika jamii nzima. Viongozi wa dini, endeleeni kutuongoza katika hili. Tunayo imani kwa sababu nyie bado mna sauti kubwa. Hali kadhalika wadau wengine zikiwemo asasi za kiraia, sekta binafsi, vyombo vya habari, nanyi hampaswi kubaki nyuma. Tuungeni mkono katika hili. Tunayo faraja ya namna ambavyo nyote mnajitokeza kutuunga mkono serikali na ofisi ya Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Waziri wa Nchi. Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kusimamia uratibu na kutuunganisha wadau wote ili hatimaye tufikie hatua nzuri ya kupunguza maambukizi haya. Lakini pia kwa hamasa ya watu kujitokeza kupima. Mheshimiwa Spika, ndugu viongozi wa dini na wageni wote waalikwa, kama mtakavyokumbuka, tarehe 19 mwezi Juni 2018 kwenye uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma, nilizindua na kukubali kuwa kinara wa kampeni ya kuhamasisha umma wa Tanzania kupima VVU na kuanza dawa ya kufubaza VVU mara wanapogundulika na maambukizo haya. Mpango uliojulikana kama Test and Treat. Kampeni hii inakwenda sambamba na kauli mbiu ya jumla isemayo furaha yangu, pima, jitambue, ishi. Hivyo basi, nasisitiza kuwa tusipolikemea jambo hili ovu la unyanyapaa, mipango, mikakati na malengo yetu tuliojiwekea kitaifa
ikiwemo mkakati wa 93 na ule wa Nakofa wa kushirikisha viongozi wakuu wa dini katika mwitikio wa ukimwi, itakuwa ni kazi bure. Ndugu wageni waalikwa na wote mlioko hapa, imesisitizwa hapa kwamba kila mmoja ajitokeze kwenda kupima, na kupitia ubalozi wangu nilikubali kuwa balozi wa wanaume kwa kujitokeza kwenda kupima, na nimeendelea kusisitiza wanaume tujitokeze, tusitegemee matokeo ya vipimo ya wake zetu. Kila mmoja akapime kwa wakati wake, na kusitasita kwa kupima kunakofanywa na wanaume kunahatarisha kuwa na maambukizi yasiyojulikana. Kwa nitoe wito wanaume wenzangu, tujitokeze kwenda kupima. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Niwahamasishe leo, baada ya tukio hili tuzunguke hapa nyuma. Iliko ganda la kupima. Wala usitegemee matokeo yaliyotokana na kupima kwa mama kule nyumbani. Nenda kajiridhisha kama na wewe pia uko safi. Kwa kufanya hilo, tunaweza kufikia malengo ya 90 ya kwanza ya kila Watanzania kwa 90% kufikia mwaka huu mwishoni Disemba, tuwe tunatambua madhara tunayopata. Ili sasa wale wote ambao wametambulika 90% yao watumie dawa, na hao wanaotumia dawa kufikia Disemba mwaka huu 90% yao wamefanikiwa kufubaza virusi vyote. Mheshimiwa Spika, nimefahamishwa kuwa hivi karibuni mlijadiliana na kubaliana na viongozi wa dini kuhusu kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunatoa msukumo kwa wanaume wengi, ikiwa ni pamoja na vijana, watoto kupata huduma za VVU, ikiwa ni pamoja na kupima kwake kama ambavyo nimesisitiza. Tunataka tuanze dawa kwa wale ambao wamepata maambukizi, na mimi nitoe rai kwa viongozi wa dini kuwa mstari wa mbele katika kukemea vitendo vyote vya unyanyapaa, hata kwa wanaume ambao sasa wanaogopa kwenda kupima. Watakapopatikana na maambukizi waendelee na utaratibu wa kupata dawa. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba usalama wa watu wetu nchini unatamalaki na unaimarika. Mheshimiwa Spika, swala lingine muhimu mliokubaliana ni kuwa na jukwaa la pamoja kati ya serikali, bunge na viongozi wa dini kwa lengo la kupeana taarifa za kisayansi, elimu ya tiba na maarifa mbalimbali, ili kuongeza ufahamu na kufanya tathmini ya mabadiliko yanayotokea miongoni mwa jamii kuhusu hali ya maambukizi, upatikanaji wa tiba, usalama wa haki ya mtoto, mama na mtoto. Na mimi binafsi nimevutiwa mno na kitendo chenu cha kuafiki kuwa mabalozi katika kutokomeza maambukizi mapya ya VVU na kifua kikuu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali inaunga mkono tamko na maazimio mlioyafikia leo hii hapa mbele yetu, na itaendelea kutoa ushirikiano wa dhati katika kuyatekeleza na hatimaye kufikia malengo yanayotarajiwa katika mwitikio wa ukimwi hapa nchini. Aidha, sote tunatambua nafasi na nguvu mlizonazo viongozi wetu wa dini katika jamii yetu. Kwa msingi huo, ninayo imani kubwa kwamba mtalisimamia vizuri jambo hili la unyanyapaa na ukatili wa kijinsia kwa ujumla wake kwa jamii inayowasikiliza, ambayo pia jamii inayoheshimu na jamii inayowaamini, ambao nyie mnaaminika zaidi kuliko hata sisi wakati mwingine wanasiasa, lakini pia hata kuliko hata makundi mengine. Hivyo tambueni kwamba mnao wajibu mkubwa wa kufanya katika kuhakikisha kwamba unyanyapaa na ukatili wa kijinsia unakwisha kabisa kwenye jamii yetu hapa nchini. Mheshimiwa Spika, niendelee kuwaomba viongozi wetu wa dini kupitia ibada katika madhehebu yenu kama ambavyo mmeahidi, tuendelee na utaratibu huo. Vyombo vyenu vya habari vitumike, jumuiya zetu za dini nazo zitumike, makongamano mbalimbali mnayoendesha yatumike vizuri, taasisi zenu za elimu na afya tuhakikishe tunatoa ujumbe wa kutia hamasa, elimu na upendo, ili hatimaye
sote tuanze kushiriki kwa kufuata taratibu za kutokomeza maambukizi mapya, lakini pia ukatili dhidi ya mama na mtoto kwenye jamii zetu. Mheshimiwa Spika, nikiwa nahitimisha, napenda kuhakikishia kuwa serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli itaendelea kutekeleza na kuboresha huduma za afya, ikiwa ni pamoja na upimaji wa virusi vya ukimwi, matibabu ya magonjwa nyemelezi, pamoja na kupiga vita unyanyapaa wa aina zote za waviu. Mheshimiwa Spika, nitumie tena fursa hii kuwashukuru sana viongozi wakuu wa dini mlioko hapa kwa kuitikia wito huu wa Mheshimiwa Spika, ili kuazimia kwa pamoja kutokomeza unyanyapaa na ukatili wa kijinsia ambao upo kwenye jamii zetu na hasa kwa watoto pia kwenye jamii yetu. Aidha, nishukuru tena serikali ya watu wa Marekani kupitia PEPFAR na USAID kwa kuendelea kufadhili afya ya VVU nchini kupitia NACOFA na watekelezaji wengine. Pia nawashukuru sana na kuwapongeza Mheshimiwa Umi Mwalimu, waziri wa afya, kwa pamoja na Dr. Ndugulile, naibu waziri wa afya, pamoja na timu yenu ya wizarani kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha programu hizi zinapata mafanikio. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kwa kazi nzuri anayofanya ya kuratibu shughuli zote zinazohusu ukimwi kupitia taasisi yetu ya TACAIDS, ambayo pia ina mkurugenzi wake na timu yake, na wanaendelea kushirikiana pia na kamati yetu ya kudumu ya bunge katika kuratibu shughuli zote. Lakini tunaomba niwashirikishe pia mawaziri kadhaa ambao nao wanashiriki kamilifu. Tunatambua ofisi ya rais, TBCMI nao inashiriki, wizara ya katiba na sheria inashiriki, na wizara nyingine zote ambazo zinashiriki kamilifu kwenye jitihada hizi kwa kuwa na mwitikio mzuri wa kupambana na maambukizi mapya ya ukimwi hapa nchini. Hongereni sana sana sana. Sasa kabla sijamaliza, Mheshimiwa Spika, kijana wetu alipokuja hapa alitoa ombi la kwamba anaomba ning'ate sikio yeye na vijana wenzake. Ofisi ya waziri mkuu iko wazi na milango yake iko wazi. Nitoe wito kwako kuweka utaratibu mzuri wa nani mtakuwa wangapi, lini mtakuja kuniona. Kwanza 29 mimi nitakuwa bungeni wakati wote mpaka mwezi Juni. Kwa hiyo karibuni sana wakati wote mje mseme, alafu tupeane majukumu ndani ya serikali, hasa haya ya kupambana na maambukizi mapya, tukizingatia kwamba vijana ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo nitatumia jukwaa hilo pia kuwataka vijana kupambana na hili, kuelimishana pia. Kwa hiyo mpange tarehe, siku, alafu tutakutana hapa. Mimi niko tu, hamna shida. Mheshimiwa Spika, ndugu viongozi wa dini, waheshimiwa wabunge wenzangu, wageni wetu kutoka nchi jirani, waalikwa wote ambao mko hapa ndani, basi na mimi nimalizie kwa kuwatakia kila laheri katika utekelezaji wa kampeni hii kwa ngazi mbalimbali, na kila mmoja kwa nafasi alionayo kwa jamii inayokuzunguka. Waheshimiwa wabunge, mnayo fursa nzuri, na hasa kipindi tunachokwenda, tutakapokuwa mnaenda kuomba ridhaa ya kuendelea tena, basi moja ya ajenda iwe ni kuzungumzia hili ambalo leo tumelifanya. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba kampeni hii ya kushirikisha viongozi wa dini kutokomeza unyanyapaa na kupinga ukatili dhidi ya mama na mtoto, na ambayo ni kampeni ambayo pia tunaendelea kufikia malengo ya kitaifa ya mwitikio wa ugonjwa wa ukimwi, imezinduliwa rasmi. Asante sana. Makofi zaidi.
Dodoma ambapo kampeni ya kupiga vita unyanyapaa imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iwe tuyajenge, ambayo ni ishara nzuri pia kwa wakati huu wa corona. Namsalimia tu mtu hivi, naambia karibu tuyajenge bwana, naendelea mnayajenga, na ajenda pia inakuwa umesikia kutokomeza ukimwi na unyanyapaa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa tungependa tuwe na kumbukumbu ya siku ya leo kwa kupata picha. Naomba niite makundi yafuatayo kwa utaratibu mzuri. Utaratibu wetu utakuwa hivi. Tutaingilia kwa upande wa kushoto kwangu. TBC1 zoezi linalofuata hivi sasa hapa ukumbini ni la kupiga picha kwa ajili ya kumbukumbu, lakini yote katika yote bila shaka utakumbuka kwamba tulikuwa hapa katika kampeni inayosema kwamba hebu tuyajenge Tanzania bila unyanyapaa, inawezekana, viongozi wa dini tuongoze njia. Ama kwa hakika yale yote ambayo yamesikika mahali hapa yanawezekana kabisa. Victoria, unalipi la kuzungumza kuhusiana na zile 95 ifikapo mwaka 2030? Ni kwamba kabla sijasema machache kuhusiana na hizo 95, hizo asilimia 95 hadi tunapofika 2030, ni kwamba tuseme tu viongozi wa dini wametambua na kuelewa athari za unyanyapaa unaotokana na maambukizi ya VVU na ukatili wa kijinsia kwa hasa kwa watoto, na umuhimu wa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali pamoja na serikali katika kutokomeza, kwa sababu tunaelezwa kwamba inakadiriwa hapa Tanzania zaidi ya watu milioni 1.6 wanaishi na maambukizi ya VVU, na kuwa karibu takriban nusu ya wanaoishi na maambukizi haya ya VVU hawajui kuwa wanaishi na maambukizi hayo. Kwa hiyo kampeni hii kuwashirikisha viongozi wa dini ni kwamba Tanzania inafungua ukurasa mwingine mpya wa kuhakikisha kwamba sasa tunaingia makanisani, tunaingia misikitini, tunaenda kutokomeza unyanyapaa, lakini zaidi ya hapo tuhakikishe kwamba zile 95 baada ya kujitambua, umepima afya, ukabainika kwamba unavyo virusi vya ukimwi, unachukua hatua ya 95 ya pili. Unaanza kutumia dawa. Baada ya kutumia dawa unaenda katika 95 asilimia ile ya 3, ambayo sasa utaendelea kutumia dawa kwa uaminifu na kuhakikisha kwamba huambukizi mtu mwingine. Na baada ya hapo sasa ni kwamba tunakuja kwenye yale maneno aliyoyasema Reverend kutoka Uganda, kwamba tukisimama katika mtazamo huo, viongozi wakasimama katika mtazamo huo, jamii kasimama katika mtazamo huo, ni dhahiri kwamba ukimwi kutokomeza katika jamii ya nchi mbalimbali itafikiwa. Sawa kabisa Victoria Patrick, na mara tutakapotimia saa 2 kamili tutarudi tena kutoka hapa Dodoma ili kuweza kuyajuza mengine mengi zaidi kutoka kwa viongozi wa dini ambao ndio wamepewa jukumu la kutuongoza katika vita dhidi ya unyanyapaa. Basi labda sasa Victoria, tufunge tu matangazo yetu, tuwarudishe watazamaji wetu Mikocheni ili kuweza kuendelea na matangazo mengine. Nisiseme mengi kwa sababu muda umekwisha, na naamini kuna vipindi vingine ambavyo vinasubiri. Kuna haja ya kuwataja ambao tumeshirikiana hapa, tuwatambue washiriki hawa. Basi kwa upande wa picha tulikuwa na Eva Sesoa, lakini pia tulikuwa na Nicolaus Mbaga, na bila kumsahau Mary Hondo. Lakini mafundi waliosimama kuhakikisha matangazo haya yanakufikia pale ulipo, kwa upande wa sauti alikuwepo Kaira Sahani na Po Muhangwa. Mchanganya picha aliyekuwa anahakikisha kwamba hizi picha zinakuja katika ubora wake ni Bwana Joseph Lukiko, na mimi kwa kushirikiana na mwenzangu Victoria Patrick, mimi naitwa Happiness Ngasara. Kwa pamoja tunawatakia watazamaji wetu utazamaji mwema, na tunasema asante kwa kuwa nasi kuanzia majira ya saa 10 hadi sasa tunaporejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam kuendelea na vipindi vingine, na tunasema hebu tuyajenge, tufikie 95 ifikapo mwaka 2030. Wabillahi tawfik. Dr.
Utekelezaji wa mradi wa kusambaza umeme vijijini awamu ya 3 mzunguko wa kwanza katika mkoa wa Rukwa unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Nakuroi Investment. Miliko kwa wakati, bodi ya nishati vijijini hufanya ziara ya kukagua mradi na kukutana na wadau mbalimbali ili kujua changamoto ambazo zinajitokeza na kuzitolea maelekezo. Kipindi hiki kitaangazia ziara ya bodi hiyo katika mkoa wa Rukwa, hasa wilaya ya Nkasi. Kaimu mkurugenzi mkuu wa REA Mhandisi Amos Maganga anasema mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo imeitikia vizuri mradi kwa kutimiza idadi ya wateja wa awali. Kwa jinsi ambavyo wananchi wa mkoa wa Rukwa wameupokea huu mradi, kwa kweli wameupokea mradi vizuri sana. Awali tulikuwa tumesanifu kwamba huu mradi ungewanufaisha wananchi wa mkoa wa Rukwa wapatao 3200. Lakini mpaka tunavyoongea hivi sasa, tukiwa na bado vijiji 29 havijakamilika, tayari ile idadi tumeshaimaliza tayari, wateja wote 3200 wameshaungwa, na wateja wengine ambao ni potential customers ambao tayari miundombinu imeshafika, tunao wateja takriban 10,000. Kwa hiyo hivi sasa ndio tunaumiza vichwa kuona kwamba tutafanyeje ili kuona kwamba hawa wateja 10,000 ambao wameshaongezeka tayari angalau na wao tunawakava. Gharama ya mradi katika mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa RC, ni shilingi bilioni 41.67 hela za Kitanzania, lakini vile vile na dola za Kimarekani milioni 7.7. Ukizikonvert zote kwa pamoja ni zaidi ya shilingi bilioni 59 zimeingia katika mkoa wa Rukwa kwa ajili ya kutekeleza huu mradi. Na katika mradi huu katika mkoa wetu wa Rukwa tunatarajia kupeleka kwenye vijiji 120. Na mpaka tunavyoongea hivi sasa jumla ya vijiji 91 kati ya vijiji 120 tayari vimeshapatiwa umeme. Kwa hiyo kwa hivi sasa tuna takriban vijiji 29 ndio bado ambavyo hajapatiwa umeme. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Joakim Wangabo analiona swala la kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha wananchi wanaohitaji umeme linatokana na watu kuwa na mwamko na kujua faida za nishati ya umeme kwa ajili ya maendeleo yao. Wananchi wetu wanatambua umuhimu wake, hasa katika kipindi hiki serikali ya awamu ya 5 ambayo tunalenga kuipeleka nchi kuwa na uchumi wa kati wa viwanda. Sasa mwezi kufanya viwanda viwe vidogo, vya kati au vikubwa bila kuwa na umeme wa kutosha. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kuna mahitaji makubwa sana ya wananchi wetu kupata umeme. Takwimu hapa zinaonyesha kwamba mlikuwa mnatarajia wateja 3200, lakini kuna ongezeko la wateja 10,000. Yote hii ni mwitikio mzuri wa kuanzisha viwanda na kuona kwamba uchumi wetu unaelekea huko, uchumi wakati wa viwanda. Kwa hiyo watu wanataka sana umeme vijijini ili waweze kufanya shughuli mbalimbali zinazohitaji umeme, ikiwa ni pamoja na viwanda. Kwa hiyo hili sio jambo la ajabu, ni kwa sababu linaenda sambamba na mwelekeo wa nchi kwamba tunaenda huko kwenye matumizi makubwa ya umeme. Katika maeneo mengi ambako wakala wa nishati vijijini wanasambaza umeme nchini, kumekuwa na changamoto za jamii kupenda umeme upelekwe mahali tofauti na ambako mradi umelenga kupeleka nishati ya umeme. Katika kuondokana na changamoto kama hizo, hasa kwenye maeneo ambayo yana watu wengi wanaohitaji umeme, mwenyekiti wa bodi ya nishati vijijini Wakili Julius Kalolo anasema bodi yake imetafuta suluhisho la kudumu. Kuanzia REA 3 round 2 tumepanga kama board kwamba marasi, madisi, wabunge mtakuwa mnahusishwa katika kutoa maoni kabla ya kandarasi haijaanza kufanya kazi, kwa sababu ninyi mnajua vizuri maeneo yenu ya priority ya viwanda, maeneo yenu ya priority ya vitu gani, ninyi ndio mnajua, mko katika nafasi nzuri. Lakini pia ninyi mnaleta balance kati ya wanasiasa kwa maana ya wabunge
na serikali. Mko katika nafasi nzuri ya kuishauri serikali kwamba ndio mbunge angependa hiki, lakini sisi tunadhani katika level ya mkoa hiki ni bora zaidi kwa sababu hizi na hizi. Bahati nzuri wataalamu nao, nashukuru kwamba umekuwa ukiwashirikisha katika RCC, na kwa hivyo unakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kujua nini kitachoendelea. Na nashauri Mheshimiwa RC pia, kuna mhandisi wetu wa REA mwenye anakuwepo hapa pia, ni vizuri naye akawa na shirikisho kwenye RCC ili kuwa na feedback itakayokuja kwetu moja kwa moja, japo TANESCO nao wanatuletea, kwa sababu tuna vikao vya bodi hizi mbili, bodi ya TANESCO na bodi ya REA, huwa inakaa kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kupanga mikakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba adhima ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila kijiji, kila kitongoji na kila mtaa unapata umeme kwa bei elekezi. Uongozi wa wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa unasema wananchi wana ari kubwa ya kupata nishati ya umeme, na kwamba ndiyo maana wanahitaji sana ushirikishwaji ili waweze kujua mwenendo wa usambazaji wa umeme katika vijiji vyao. Wale wanaopelekewa mradi, wale wanakuwa na shauku kubwa kupata ile huduma. Japokuwa kwamba mkandarasi analipwa na taratibu nyingine, lakini kwa eneo la huku kwetu hapo tayari kujitoa na kufanya shughuli nyingine za kumsaidia. Lakini hiyo hali ya ushirikishwaji kidogo imewatenga, wamekuwa pembeni viongozi wa vijiji, lakini pamoja na wananchi wao. Kwa hiyo wanaonekana tu kwamba ni kazi ya serikali iache iende, kidogo inakuwa ni shida kidogo. Ndio kwa sisi wilayani, kiukweli tunapata taarifa hasa kupitia meneja wa TANESCO aliyopo hapa wilayani. Taarifa hizo tunakuwa tunazipata mara kwa mara na hali halisi mradi unavyoendelea. Kwa hiyo tuseme changamoto ambazo zipo hasa sana ni chini kule, lakini kwa upande wa juu kwa management ya halmashauri kwa maana ya wilaya kupitia meneja kidogo tunakuwa na mawasiliano. Wananchi ambao miundombinu ya umeme bado haijafika katika vijiji vyao wana matumaini makubwa kwamba umeme ukiwafikia utachochea maendeleo. Ungekuwa fika mapema umeme katika kijiji cha Mbwendi, tungekuwa tuna hatua kubwa sana zaidi katika maendeleo ya kijiji hiki. Cha kwanza, tungekuwa na vijana wetu kama taasisi ya shule ya msingi Mbwendi, vijana wetu wangekuwa wanajisomea wakati wa usiku kwa kupitia umeme. Hatuna mashine ya kuweza kuhudumia wananchi kwa ajili ya kusaga unga. Hatuna mashine ya kuweza kukoboa mpunga. Katika Mbwendi hii watu naona wanabaki giza tu, hakuna umeme. Na ungelikuwa wametuletea mapema, labda tungekuwa na maendeleo sana zaidi. Kiukweli changamoto tunazokutana nazo ni kwa upande wa wanawake, kwa upande wa maji. Kiukweli maji tunahangaika. Ukiangalia visima, kiukweli yani ni dimbwi. Yani sio kwamba yani ni kisima, ni madimbwi. Maana ukiangalia watu wanapoenda kuchota maji, yani wanaingia na miguu humo, yani ni vitu vingi ambavyo kiukweli tunaasilika kiafya, tunaasilika. Kwa upande wa hospitali, yani kwa upande wa hospitali kiukweli tunahangaika. Endapo wakituletea umeme, naona hata hospitali itajengwa, na wanawake yani tunasumbuka kwa sababu walio wengi wanajifungulia mjini. Na ndio inasababisha watu wanajifungulia nyumbani sababu ya umeme. Unaona? Kwa hiyo endapo tutapata umeme itatusaidia sana. Endapo watajenga hospitali itatusaidia. Watu wataacha kujifungulia manyumbani, tutakuwa tunajifungulia hospitalini. Kwa upande wa kusaga, kikweli hapo tunahangaika. Watu tunatembea kwa mguu mpaka kufika na Manyele mjini kwa ajili ya kwenda kusaga. Maana wengine wanapata shida, wengine hawatumii mashine hizi za mafuta. Kwa hiyo inabidi achukue muda mrefu kwenda kusaga mjini. Mimi hapa kijijini kwetu kuna vitu vingi ambavyo tunavikosa. Kwa mfano, kuna kuchomera vifaa, kwa mfano kama pikipiki, kwa mfano kuchaji simu tunasumbuka sana. Kwa mfano kipia na pacho mvua inanyesha sana,
unakuta tunakosa huduma za simu. Kwa hiyo nakuta nayo tunasumbuka sana kuhusu umeme. Alafu vile vile unakuta labda kuna kurusha nyimbo kwenye flash, labda kwenye kwenda kutengeneza radio kuchomelea. Kwa hiyo vitu vingi sana hapa tunavikosa hapa kwetu Itekesha. Kwa kweli sisi kama vijana, umeme utakapokuja, kwanza kitu cha kwanza nitafurahi sana baada ya umeme kushuka hapa Itekesha. Kwa kweli nyumbani itabidi niingize umeme. Kwa mfano kutumia kwa ajili ya radio, tunasumbuka sana kwa kweli. Kuna kuchaji, tutakuwa hata tumeshapata fursa nzuri ya kuchaji simu ndani kwa ndani. Unakuta simu haina moto, unashinda simu bila kuichaji. Usipoenda pale Nchama kijiji cha pili, na maana huwezi kuchaji tena simu. Unashinda kutwa nzima bila mawasiliano yoyote yale. Lengo kubwa la wakala wa nishati vijijini ni kusambaza nishati ya umeme kwa wananchi wanaoishi pembezoni, mahali ambapo wakati mwingine